Shahidi wa upande wa serikali afisa Amin Mahamba ameonekana kutokuwa na hakika na lolote analolizungumza leo ndani ya chumba cha mahakama katika kesi ya uhaini ya Tundu Lissu. Hili limepelekea hadi Tundu Lissu kumuuliza swali, wewe ndio mpelelezi na huna hakika na lolote? Like video hii mtazamaji, kisha bonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele kabla tusonge mbele na swala hili. Kuhojiwa kwa shahidi wa 16 wa upande wa mashtaka katika kesi ya uhaini dhidi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu kumeendelea sasa hivi, huku Tundu Lissu akielekeza nguvu zake katika nani waliohusika na uchunguzi, uzoefu wa shahidi katika kushughulikia kesi za kisiasa na ushahidi unaomhusisha Lissu na video iliyochapishwa kwenye chaneli ya YouTube ya Jambo TV. Awali Tundu Lissu amerejea kwenye swali la ni taasisi zipi zilizohusika na uchunguzi huo. Alimuuliza afisa huyo wa polisi iwapo alihusisha Ikulu, ofisi ya waziri mkuu au ofisi ya makamu wa rais. Shahidi alisema hakufanya hivyo. Kisha Tundu Lissu aliuliza iwapo ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP ilikuwa imetaarifiwa. Shahidi alisema ilikuwa imetaarifiwa, akimtaja mtu anayeitwa Mayenga. Lakini Tundu Lissu alipouliza iwapo taarifa hiyo ilionekana katika maelezo ya maandishi ya shahidi yanayojulikana kama D15, afisa huyo alikiri kuwa haikuwemo. Kisha Tundu Lissu alimhoji shahidi kuhusu nafasi ya ofisi ya DPP katika kuratibu uchunguzi wa makosa ya jinai. Alimtaka afisa huyo kutaja ni DPP yupi au wakili yupi kutoka idara ya mashtaka aliyeratibu uchunguzi huo aliyokuwa akiuelezea mahakamani. Shahidi alimtaja wakili yule yule aliyemzungumzia awali, akisema hakukumbuka jina la mtu huyo, lakini alikumbuka kuwa jina hilo lilikuwa gumu kutamkwa. Tundu Lissu alijibu kuwa ofisi ya mashtaka inaweza kuombwa kutoa jina hilo. Maswali kisha yalihamia kwenye uzoefu wa kikazi wa shahidi. Tundu Lissu alilikumbusha mahakama kuwa afisa huyo alijielezea kama mpelelezi mwenye uzoefu na miaka mingi katika jeshi la polisi. Aliuliza iwapo aliwahi kusimamia uchunguzi wa kesi ya kisiasa hapo awali. Shahidi alisema hajawahi. Tundu Lissu aliendelea kwa kuuliza iwapo hii ilikuwa kesi yake ya kwanza ya kisiasa. Shahidi alikubali. Pia aliulizwa iwapo aliwahi kusimamia uchunguzi au kushughulikia kesi inayomhusu mwanasiasa mwenye hadhi kama ya Tundu Lissu. Kwa mara nyingine shahidi alisema hapana. Kisha Tundu Lissu aligeukia uzoefu wa afisa huyo katika uchunguzi wa uhalifu wa mtandaoni. Shahidi alisema alishawahi kushughulikia kesi za uhalifu wa mtandaoni hapo awali. Alipoulizwa kutaja kesi mojawapo, alitaja kesi iliyowahusisha viongozi wa zamani wa Chadema Freeman Mbowe na Daktari Wilbrod Slaa. Lissu aliuliza kuhusu jinsi kesi hiyo ilivyohitimishwa. Shahidi alisema kuwa hatimaye kesi hiyo ilifutiliwa mbali kwa sababu mkurugenzi wa mashtaka ya umma hakuwa na nia ya kuendelea nayo. Lissu alipouliza sababu, shahidi alisema kuwa ushahidi haukutosha. Kisha Tundu Lissu alitumia jibu hilo kuhoji uzoefu wa afisa huyo, akiuliza iwapo katika kipindi chake cha miaka 26 ya utumishi, kesi hiyo aliyoitaja ndiyo ilikuwa kesi pekee ya uhalifu wa mtandaoni aliyoisimamia yeye binafsi ambayo haikufanikiwa. Shahidi alipinga madai hayo, akisema kuwa kulikuwa na kesi nyingine nyingi na kwamba yeye alikuwa ametaja moja tu. Kisha maswali yalihamia kwenye mojawapo ya ushahidi muhimu katika kesi ya uhaini. Video ya hotuba ya Tundu Lissu iliyochapishwa kwenye chaneli ya YouTube ya Jambo TV. Tundu Lissu alipinga madai ya awali ya shahidi huyo kwamba Lissu mwenyewe ndiye aliyechapisha video hiyo. Alimuuliza afisa huyo kama anaelewa maana ya kuchapisha kitu. Shahidi alisisitiza kuwa Lissu ndiye aliyehusika na kuchapisha video hiyo. Kisha Lissu alianza kuhoji msingi wa hitimisho hilo. Aliuliza kama yeye, yaani Tundu Lissu, alikuwa mfanyakazi wa Jambo TV. Shahidi alisema hana uhakika. Lissu aliuliza kama alikuwa mpiga picha anayefanya kazi na Jambo TV. Kwa mara nyingine shahidi alisema hana uhakika. Kisha aliuliza kama Tundu Lissu alikuwa na uwezo wa kufikia nywila ama password za akaunti ya YouTube ya Jambo TV. Shahidi tena alisema hana uhakika. Tundu Lissu kisha alionyesha umuhimu wa majibu hayo, akihoji jinsi mpelelezi angeweza kuhitimisha kuwa yeye ndiye aliyechapisha video hiyo huku akiwa hawezi kuthibitisha kama alifanya kazi na kituo hicho cha televisheni kilichosambaza video hiyo, kuendesha kamera zake au kuwa na uwezo wa kufikia akaunti zake za mtandaoni.
shahidi hakutoa jibu mara moja, lilionekana kuwa swali gumu. Kisha Tundu Lissu aliwasilisha ushahidi wa shahidi mwingine anayejulikana mahakamani kama P1, ambaye alimtaja kuwa mfanyakazi wa Jambo TV. Aliuliza kama ni kweli kwamba P1, jina la ficho la shahidi huyo, ndiye mtu aliyerekodi video hiyo. Afisa huyo wa polisi alipinga madai hayo, lakini Lissu aliuliza kama afisa huyo alikuwa amesoma maelezo ya shahidi P1. Shahidi alisema hajasoma. Hilo likawa jambo jingine muhimu katika mfululizo wa maswali. Lissu alirejelea maelezo ya shahidi P1 ambayo yalionyesha kuwa Jambo TV ilikuwa na kamera 3 katika tukio hilo na ilikuwa ikirusha matangazo ya mkutano huo kupitia chaneli yake yenyewe. Shahidi alikiri kuwa hayo yalikuwa ni maelezo yaliyotolewa na shahidi P1. Kisha Lissu aliuliza kuhusu kadi ya kumbukumbu, yani memory card, iliyokuwa na rekodi hiyo na kama P1 shahidi huyo alikuwa ameeleza kuwa yeye na wafanyikazi wengine wa Jambo TV ndio waliohusika na kurekodi na kurusha matangazo ya tukio hilo. Shahidi tena alikiri maelezo hayo. Tundu Lissu pia alirejelea ushahidi wa shahidi mwingine wa upande wa mashtaka anayefahamika kama George Banem, ambaye iliripotiwa kuwa aliambia mahakama kuwa video hiyo ilirekodiwa na kurushwa hewani na wafanyikazi wa Jambo TV. Shahidi alikubali kuwa hayo ndiyo aliyosema Banem. Kisha Tundu Lissu aliibua suala la nani hasa aliyekuwa amealikwa kuhudhuria tukio hilo. Alihoji shahidi iwapo John, mkurugenzi wa Jambo TV, alikuwa amepokea mwaliko kutoka kwa mamlaka husika za habari badala ya yeye Lissu binafsi. Mazungumzo hayo yalionekana kulenga kupinga jaribio la upande wa mashtaka kumhusisha Lissu binafsi na kitendo cha kuchapisha video hiyo. Hoja ya msingi ya Tundu Lissu ilikuwa kwamba kuwepo kwa video hiyo kwenye ukurasa wa YouTube wa Jambo TV hakukuthibitisha kwa vyovyote vile kuwa yeye ndiye aliyechapisha. Baadaye maswali yalihamia kwenye suala pana zaidi kuhusu dhima ya kisheria katika makosa ya jinai. Hata hivyo, Lissu alimuuliza afisa wa polisi iwapo msimamo wa polisi wa Tanzania ni kwamba mwenyekiti wa chama anaweza kuwajibishwa kisheria kwa makosa yaliyofanywa na wanachama wa chama chake. Shahidi alijibu kuwa mwenyekiti anaweza kuwajibishwa. Jibu hilo liliibua wakati mwingine muhimu katika hatua ya kuuliza maswali, yani cross examination. Ilionekana kuwa Tundu Lissu alikuwa akijaribu kubaini iwapo uchunguzi huo ulitegemea nafasi yake ya kisiasa kama mwenyekiti wa Chadema ili kumhusisha na vitendo vilivyofanywa na watu wengine. Hivyo mwenendo wa kesi hiyo sasa kwa kiasi kikubwa umejikita katika mnyororo wa ushahidi unaomhusisha Lissu na video ya Jambo TV. Lissu alimhoji shahidi kuhusu kushindwa kwake kuthibitisha iwapo Tundu Lissu alifanya kazi katika kituo hicho cha utangazaji, aliendesha kamera zake au alikuwa na uwezo wa kufikia akaunti yake kupitia password ya YouTube. Pia alibainisha kuwa shahidi hakuwa amesoma maelezo ya shahidi P1 licha kutegemea hitimisho kuhusu jinsi video hiyo ilivyotengenezwa na kuchapishwa. Mtazamaji, ni hayo tu katika sehemu hii, lakini nitaweza kurejea na update nyingine ndani ya lisali moja. Hivyo basi, ili uwe wa kwanza kupata update hiyo, hakikisha umelike video hii kisha subscribe na ubonyeze alama ya kengele.